No, Supremacy. Kwanza tunataka watu wajue ni Airi Sound. Yes. Vile vile tunashukuru, ni baraka kwa sisi wote kukutana hapa. Ni zamu yangu sasa, zamu ya Airi Sound. Selector yuko pale na sisi tuko pamoja. Kumbuka tumekuja kuenjoy muziki wa reggae na vile vile kinachopatikana sehemu ambayo tuko hapa. Inaitwa Rastaland Reggae Bar. Usiku huu tumesema tuna dedicate Livication. Livication kwa Baba T. Baba T, naongea Kiswahili alafu nitakuja kwenye lugha ambayo unanielewa kwa sababu ndio tunavyokwenda. Miaka 22, 23 iliyopita, 32 iliyopita ndio tulianza kufanya kazi na Baba T. Baba T amefanya kazi na sisi, lakini lazima tumshukuru. Mimi kabla sijatoka huko Babylon kuja kufanya kazi ya muziki hapa Tanzania, nilimkuta Baba T anafanya festivals kabla hajaanza kutangaza. Kwa hiyo Baba T, Baba T, what I'm just saying, this is a Livication bash. Before I came from Babylon, you were here in Tanzania doing entertainment, reggae wise. When I came here, I found you. You used to call me Ragamuffin Boy, boy from London, because at that time we were into Ragamuffin. But when I started playing Buju Banton and the Luciano, you found the maturity in what I was doing. This is a respect to you. From me, Airi Sound, and each and everyone. Selector, play. We come to play music, not to talk. Yeah? Baba T, you see all these people slow. They are here for you tonight. I know you had a session. Say something to them. You're back. In my father's house, there are many mansions. And if it wasn't so, I wouldn't have told you. But nobody seemed to understand that it's one God, one Him, one destiny. Jah, Rastafari. Airi Sound, number one sound. DJ Supremacy. One.
who put, make sure the first race that put on this planet is the black man. Sure! Rastafari. I need your tenure.